Kutujuza ni kipi hasa kinachoendelea wakati huko mida ya saa 8. Bali na hayo mtazamaji, ni kwamba kinara wa Azimio Kalonzo Musyoka amekutana na mabalozi mbalimbali wa mataifa ya kigeni. Mkutano huo unajiri baada ya mabalozi 13 kuitaka Azimio kusitisha maandamano na kumtaka kinara wake Raila Odinga kufanya mazungumzo na Rais William Ruto ili kurejesha utulivu humu nchini. Hizi ni picha za moja kwa moja kutoka eneo hilo la Karen hapa jijini Nairobi. He's saying they don't need media, we can leave. Na wakati huo mtazamaji, tunaarifiwa na mwanahabari Gatete Njoro.